lakini kabla ya mahakama kuanza, mahakamani hapa alionekana mchungaji Daudi Mashimo ambaye alifika hapa kwa ajili naye kusikiliza shauri hili ambalo linaendelea mahakamani. Mwanzo kabisa aliomba wanachama wa Chadema kuweza kuwa na utulivu ili aweze kufanya maombi kabla ya mahakama kuanza, lakini wanachama wakaonekana kama vile hawajaridhia na hawataki kusikia maombi kutoka kwake. Baada ya mvutano wa dakika kadhaa, hatimaye wakaamua kumsikiliza na Daudi Mashimo akapata fursa ya kufanya maombi kabla ya mahakama kuanza ndani ya mahakama. Mtazamaji, kama unavyomuona po Baba, katika jina la Yesu Kristo, nimeingia kwenye mahakama hii kwenye shauri ambalo mtakatifu mtumishi wako yuko mbele yake. Mungu unayehukumu kwa haki, Mungu uliye mtetezi, ninakuhitaji ukaonekane siku ya leo kwenye kesi hii. Mungu ulete majibu ya ushindi, ulete faraja na nguvu ya ujasiri kwa kutetea na kuleta majibu sahihi, maana wewe ndiye Mungu unayehukumu kwa haki. Ukasimamie mashauri yote, Bwana majeshi, Mungu wa neema, ukamlinde na kuwalinda wote ambao mtakatifu wako mbele ya mahakama hii, kwa kuwa Mungu unajibu kwa haki, kwa kuwa Mungu unatetea kwa ukombozi. Asubuhi ya leo mahakama hii naiweka wakfu, kwa kuwa Mungu ninaokwenda kusimama, nikasimame kusudi lako, nikadhibitike kusudi lako, na nasimama kinyume na kila mipango iliyo kinyume na haki, kwa jina lako Yesu Kristo. Naleta mawakili wa utetezi. Mungu kawabariki, Mungu kawatakase, wape hekima, wape ufahamu wa hali ya juu. Bwana majeshi, Mungu leja utukufu, ukigusa nafsi zao, Mungu ukiweka ndimi za moto na ushindi zionekane. Mawakili wa jamhuri, Bwana majeshi, Mungu wa neema, ukasimame kati yao, ukiongoza ndimi zao, yote amtakatifu yanayotetewa na mawakili wa pande zote mbili, yakasimame kwenye haki, yalete ushindi kwa ajili ya haki, kwa kuwa ni Mungu uliyejaa sifa, ni Mungu umenifanya kuwa mtumishi wako na nabii wa taifa hili. Ninatangaza ushindi unaotoka kwako, ukasimame, neno lako likadhibitike, haki yako ikadhibitike. Bwana usipate upendeleo, uangalie sura, wala Mungu angalie mamlaka, wewe ni Mungu unakumpa haki. Asubuhi ya leo ninaalika malaika zako, Mungu kasimama, Mungu kawaongoze, ukawatetee, ukawabariki, na mweka charge mbele zako, ukamkumbatie, ukamwatabiri, ukampe moyo, ukampe roho mpya, umpe nguvu mpya, ukampe Bwana majeshi kusimama sawasawa na kiapo cha utendaji wake. Bwana majeshi, Mungu wa neema, ninasema asante kwa ajili ya watu wote. Bwana majeshi, ukiwatenga na magonjwa, ukiwatenga na maradhi, ukiwatenga na kila mishale ya adui, Baba, katika jina la Yesu Kristo, maana umesema neno ulilitika kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu ambao wanasema kwenye kweli. Ninatangaza kweli ikathibitike, kweli ikaonekane, ukasimame Bwana majeshi kwa ajili yao. Baba, ninasema asante kwa ajili ya vitabu vya sheria vinavyotumiwa na mawakili watetezi, vinavyotumiwa na mawakili wa jamhuri takatifu, kusudi lako, haki yako ikasimame leo katika jina lako Yesu Kristo. Ninatangaza neema ya baraka, neema ya kuinuliwa, neema ya nguvu mpya kwenye maisha yao kwa jina lako Yesu Kristo. Amen. Amen. Barikiwa sana. Na hivyo